Tuambesi na mawavu kaunti ya Masako mwenini wangava na kaunti ya Masako Francis Mwangangi ni wenda unena ni akati wa silikali ya Kenya kwanza na ngaliko ya ulei ya Azimio One Kenya withi we wa wendi museo indi ndokele kele tu maunduni ma uteti Mwangangi aine ni akanisa ni wa AIC nguluni kilio mbunge ni cha matungulu kaunti ya Masako AIC akana cha bata kila chaili ite ndini wa unena ni uuni kwa ili ya maendeo kaunti ni sionde na munoko manya undu ilo bia siya mutioko ito na kuongelangu wa maendeo mavikie mwene ndi sio ni sio onde siya Kenya bonifisi wa muti siya yu nukutuambisi Dhinu wa ndambuka siya kivumana kuthaitha makanisa kivuthanyo alame dhinu wa kilo mge chaka kuna na matungulu Francis Mwangangi ya watakanano nginyo na nanyaulawe ngalikoni ya ulei na ngalikoni ya silikali ya Kenya kwanza wethu wa kuna mwene ndi na muno muno kusisi udhuku mdhinu wa silikali siya mutioko na kuangela ilo vya dhinu wa silikali siya kaundisi onde They don't know who you're going to do. Then I said to you, let them serve. Let the government community serve. Let the other side community serve as being where we are. But sincerity is very important. Let's not play politics with the lives of our people. And in that agenda, we call upon them. Because I've had the discussion weka position ya middle of position kwa adeyo mwingine anasema weka private capital sector ya bandiyo hiyo yote ina benefit kwa siasa hiyo ina faida kwa siasa kuweka sasa mwingine na maana hii we need more funds for the police as I stand here close to 300 billion what your services were devolved under the new constitution They devolved the promises, but the money was left in Nairobi. Sasa hiyo kwanza waweke, wahakikishe ya kwamba hiyo pesa inaenda mashinani kusaidia wananchi, kusaidia our countryside. Munini uyu angava na endekethia vinya uvikia kuongelwa ndeni wa wadisi ya kaundisi ondesi ya silikali ya Kenya na ingi wikithia kana ilo vila suma ndeni wa liombunge sionde ila ifadhea wa ayumbe na uginya siongela nyo na idhi kutethese ingi kwa ilia uthu kumi ndeni wa isi osionde ila sienduani. Ikiwa national government kwa CDA, county is set to across the country kwekewe world development fund of certain percentage It's not much to ask the committee to look into and to ask. And in any case, wakati kulikuwa kuna kampeni huku kila mahali huku, Azimio walikuwa wanasema wataongeza pesa ya polisi. Serikali Kenya Kwanza ilikuwa inasema tukishinda tutaongeza pesa ya polisi. Si sasa wakati Mungu ameleta wakati wake. Dhinu uneni wake ni wale kete na viwa na madhena lama tonya kutonga ndhia Kenya neti na tangu sani suiko neti oteti na ila sithi ya wande ni wawasakuwa ni uo ndhe ula utoe wava ndhia no ya Kenya. What kind of a country is this? Where after every election cycle, wakumiku wanakuta, you know hiyo kitu kwa naipe, no serious investor, either within Kenya, within Africa, or out there, you can invest here. Kosi anaongoka, itaeka bilioni za kuwaka, ipotele after the next election. We need political stability in this country. Vaamenda memba onde mabunge ya kaundi ya Masako kuthukuma memu amba na kuveta mivakayo onde uteti kanongu za nizosiosi ya kiene kenda kutete siangavo na kaundi ya Masako kwa nise mivango ya onde lawa lanitie na milati ingi ya onde lawa vathe isiosi onde siya kaundi ya Masako. Kwenda kumba na mungu, for glad you come in the teaching of today. Kutata kama mewe iba hapa na ndepo, kuhuga asia nda mungu, na kwa kaneo, mitana hiyo onde, kinde kwa kwa kama. Sawa sawa. Tende. Mungu ibada mokyo. Serikali watu wa kaunti ya Masako. Tuka. Laka kwa watu kari kisirana. Kwa democratic society ya zini. Mutongo ITV kumangoloni. Nyenito waboni. Mutesia.